angalau tuweze kujua kweli ukueli wapi mara mingi kama Sprint TV TV na TV tunatakanga kuhakikisha kwamba tumepata habari moja kwa moja kutoka kwa familia yenyewe ili tuweze kuepukana na mambo ya porojo mingi pale mtandaoni so hapa na karibisha Clan Elder angalau weze kutuelezea vile alikuwa anajua huyu mama na ilikuazi mpaka wakapata habari kwamba mama ameweza kuaga karibu Clan Elder Ah, nami ninashukuru kwa sababu ada karibu sana mmekuja hapa ni kwetu hapa ni eco db mimi ni granda na naitwa alfred okemo magori kwetu ni hapa na mimi ndio ninasimamia huyu mama huyu mama amekuwa siku nyingi sana amekaa alikuwa mama wa biashara na siku moja alienda nairobi kufika nairobi hakika ni mama alikuwa anafanya lakini akaibiwa pesa wakati alikuwa aliponakutoka kutoka nairobi kukuja hapa akakuwa akachanganyikiwa sasa kutoka hapo mama akaanza ku kuakakaakaa kakaakaa kidogo na akaanza kuharibika hivi akaanza kunywa pombe akaanza kukimbia kimbia akipata hata watoto anataka kuwanyonga lakini siku moja hata bwana wake wamefumilia wa sana siku nyingi sana katika hii boma naye sasa wakati ingine akikunywa na nayee ataki kukaa nyumbani sasa mpaka mzee wake akashika huyu mtoto akawashika watoto sasa akaanza kuwafanyia kazi na bwana yake anafanya kazi ya bujeri Nimeona wakikaa huyu mama huko anakaa usiku alikuwa anatembea usiku mzima. Anatembea sasa anatukana watu anaongea mambo mabaya mabaya lakini tulikuwa tumefumilia na wakafumilia na bwana yake na wakakaa naye. Lakini ni watu walikuwa na maendeleo sana walikuwa wanafanya. Hata sasa wakati hiyo sasa ndio alikuwa na akaamua kaenda huko karibu na Egot mahali walikuwa wamenunua samba sasa huyu mama akaamia huko akaanza kukaa peke yake sasa kufika siku ya jumatano alikuwa hapa na nyanyaake alikuwa amekufa huko kwao sasa akatuambia anataka aende huko matanga sasa hata bwana yake anajua ameenda huko matanga tulikuwa tutapanga leo ndi alikuwa naletua, ashikwe kesu. Sasa, sisi aletwa tunajua atukumuona sababu siku nyingi alikuwa anatoka asubuhi as, jioni anapiga nduru analia kama ni mtu anampiga uh, lakini sasa siku hiyo atukumuona atuku kutoka Jumatano Aramisi atukumuona ikafika siku ya Jumapili tulikaamka sasa zizi wote tukafikiria yeye ako huko tukaanza kwenda tukaenda kanisani kuamka kwenda kanisani tukasikia nduru sikipigwa tukaenda mpaka alikuwa anaishi mpakahukopomallkwasdotukaona dadayaka amekucha amepomoa kwa nyumba amempata hapo ndani sasa tukauliza dada alijuaje alichuache kama huyu dada amekufa akasema alipigua simu na bwana ya huyu marehemu akamwambia nime ati nime, nimesikia kutoka nyumbani kuna kitu kinanuka kwa nyumba sasa lakini ebu tuende tu kama ako akauliza ule ule semeji yake huyu sisiria ako nyumbani akamwambia hapana yuko tena akajaribu kumpigia simu nyumbani akasema hakuna sasa akamwambia basi upanda pigipigi na mimi nimepanda alikuwa aliosiri na yeye akukuja hapa akapata huyu sisiria amekufa ako ndani na amenuka kweli kweli sasa hayo ndio tuliona tuko na usuni kubwa na mama mewachaa watoto wake waine na tunaona hata bwana yake wamekaa naye kama wakati alikuwa kua mgonjwa wamekaa na bwana yake miaka nane akiwa mgonjwa kwa hivyo tumeona usuni kubwa na mama alikuwa ni mama safi au kwa, alikuwa ni mama alikuwa na upendo kubwa sasa tumepoteza hata kama ingekuwa hivyo nasi tulikuwa tunampenda na tulikuwa tunamkaribisha lakini sasa wakati hiyo kifo ndio tumesangaa sana na hiyo kifo so, alikaa kama siku ine e, sasa tu kwa tu najua sasa saa yenye amekaa amekaa lakini kuanzia naonekana kuanzia Jumatano hapo ndio alikuwa amepotea hapo usiku. Pengine kuna mtu amesema labda aliweza kuwambia alikuwa anahisi vibaya ama alikuwa mgonjwa kwa namna nyingine. Haukuwa mgonjo siku hiyo. Hata kama lakini haukuwa mgonjo. Eh ama pengine inaweza kuwa alikuwa amekunywa pombe kama ajakula hiyo pombe ikamchomachoma choma, labda vitu kama hivyo ama kudhania kwenu inaweza kuwa nini hiyo sasa hata kuanzia chana ndio hatuchapata hanza ya kutoza uhum. Yeah. Uhum. Ha, hapo mwanzo nimesikia ukisema alikuwa byashara, akitoka nairbakienda nairobi, nairobi haka ibi, haka e, so, hapo ndio aliweza kuruka kichwa haka, akaanza sasa kulewa kukaa e, sasa wakati hiyo ndio alikuja uh -huh. akawa akawa tukaambia bwana yake tukamwambia sasa kenya unafanya hizo pesa alibiwa ni siringi elfu hamsini uh -huh. sasa tukakuja tukakaa kama chamii ya nyumbani uh -huh. tukamwambia atafuta hata pesa yako

mpaka sasa mpaka saa uh hii -huh. wamekaa akikuwa hivyo sasa uh -huh. akigeuka lakini wakati ingine alikuwa sawa so alipewa alionekana akiwa eh. baadaye tena akaanza ku eh, wakati alipatiwa pesa uh -huh. tuliona kama amerudi amekuwa safi akaanza kufanya kazi yakelabda uh -huh. eh. wanakijiji walimfika karibu least ile kumpa mawaidha ama kumshauri angalau aweze kusahau maybe, maybe alishikwa na ile depression. E, alionaka na hivyo lakini lakini tuliona kama amerudi sawa tena akaanza kufanya kasi yakemwanamke uh -huh. uh -huh. so, kama, kama mwanamke yenyewe sababu alikuwa ni mwa, mwanamke wa upendo ni bidii ya kazi na hata ata hata broad yanya wamenunua ile kazi wamefanya wa katika na bwana yake wamefanya kazi kama wale ambao watu wameandikwa awakwa wameandikwa lakini wamefanya kazi sababu wako na blood, wamenunua wamechengawakovizri uh, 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 wako vizuri wako kiwango kizuri kile ambao watu wanaisikukaa lakini naonekana ni mbaya hivyo sijui hiyo kitu na Ushauri wako kwa wakenya, ni upi? namnaan uh, tunataka tunataka aa watoto kama ingewezekana wasaidiwe kwa sababu ni watoto wadogo na nawiuki mzee naye sio mzee wa miaka nyingi ni mtoto mdogo na watoto ako naye hata nasikia kama mwenye daesa kubarikiwa wasaidia hao watoto awa maoni hata waendelee kuombea hii chamii ili ikae kwa sababu hata kuna mambo mengi yanaongewa hiyo wakati hiyo kife inakuja unajua kuna mambo mengine yanapokuja yanachanganyikia hata mtu kila mtu anaongea kivi yake uh -huh. kwa hivyo tunataka maombi kubwa sana katika hii jamii katika hii boma uh -huh. ili tupate kuendelea uh, unaposema watoto pengine kuna mtazamajihcu angependa kujua watoto wao pengine wanaenda shule eh, watoto hawa moja alifanya fom form, na watoto hao wako huyu ndio mtoto wa tatu uh -huh. na huyu ndio kijana mkubwa huyu uh -huh. ndio mdogo sasa oh. na kuna mwingine wako hayuko hapo namuona ayuko sijuio ameenda wapi, uh -huh. ayuko, wa wapi. Okay. ebu enda mwite sawa tutaona hapo baadaye yeah. uh, so mesikia kutoka kwa klanelda ameweza kutuelezea niko na mwenzangu hapa pia sijui kama pengine ungependa kusema neno lolote uh, asante kwa nafasi mimi nilishangaa pa, nilipopata habari ya bibi ya ndugu yangu kwa because tulikuwa tumepanga church hata wengine wa familia yangu walikuwa church mimi ndio nilitoka nyuma alafu nikapata hiyo habari nikapigiwa simu eti uko, kwenu, juu nkapigiwa metukokwenuj kukoj marambi nikasema sijasikia habari yoyote alafu from there nikasikia kerere ya nduru ndio nikaambiwa ni amekufa sasa kufika huko ndio enyewe nikakonifamu amekufa uh -huh. sio eti amekufa hiyo jana because alikuwa amekaa sana na alikuwa hata harufu ilikuwa itatoka mbaya kufika huko tukakuta hata assistant chief amefika huko ndio sasa ikawa, ikawa konfamt sasa ni police case Because DCI a walifika wakageusa uo mwiri ndio sasa wakatupa ya yakupereka kuhifadhi kwa mochari hiyo ndio niliona na nikashangaa sana because atukumfuatiria sababu kwao alifiriwa, kwao amesaliwa sasa wengi ya kwamba yuko kwao kumbe hayuko kwao ndio amekufa siku hisi alikuwa amepotea kidogo mm. Mm labda pengine unaweza mdescribe kama alikuwa mwanamke wa aina gani miaka ambayo mmekaa nayo hiyo michache e, kando na hii usoti wako alikuwa nayo nitaweza <laughs> sema alikuwa ni mwanamke wa kuchituma because at least kwa muda huu wamekaa na ndugu yangu wame waifanikiwa ingawa sio sio sana lakini kwa kichache kile wako nacho mungu e. ame ni lipi? mimi langu ni kwamba hii familia iangaliliwe. Hao watoto ni wadogo sana <coughs> e, watoto ni mama yenyewe mwanaume kulinda watoto from the under age mpaka juu inakuwa ni ngumu sana sasa at least wapate kamsaada kama kunayo uh -huh. wasaidiwe ndio na yeye apate nguvu ya kusonga mbele kama uh -huh. kuna kusonga uh -huh. nilikuwa nimesahau Au watoto walikuwa wanaishi na ama wanaishi na baba yao kwa muda huu ambaye ni wa iy akiri kupungua kwa sisiria uh -huh. watoto walikuwa wanakaa na baba uh -huh. mm

kwa sababu kuna hata hiyo mkazo wa kati edifika na tukachukua mwili na kumpeleka tabaka uh, watu wenye walitoka huko kwao walitufanyia mabaya sana hata walianza vita wakaanza kutaka vita katika boma na sisi tulikuwa tumesangaa na hiyo chambo ambayo tunajua ya kwamba imetokea namna gani kwa hivyo nataka hata serikali itusaidie mambo kama hayo wakati yo mamba inapokuja kuja kuna wengine wanafanyia seria zao hata kama, hata kama mtoto wao amekufa lazima wakuce popor tukae tuongee tuonge. hata sisi hatukupenda kufanya hivyo ni kitu ambao kimekucha kwamba kama wageni wanapokuja nyumbani wakae

awe inapatikana wakiumia tena saa tukikuja kuongea nini sasa kiliendelea ata kama uchungu iko tu, kwa azima ndio nilikuwa nimesahau kusema chana walitoka kwao sisiria na ndugu yake wakafanya apa, wakataka wajukue huyu wakataka w wa, kuna mama mwingine apa, alikuwa hapo walimpiga

bibi yangu sisiria oseve neboali yeye miaka ishirini tukafanikiwa na watoto wane vijana sasa ssiria miaka saba imepita huu ni mwaka wanane alichingisa kwa kinywaji cha pombe so alikuwa anakunywa na nalewa hata cijui penyako pengine mahali penye nafanya biashara

saa kufikia kisa chake cha kifo chake sisiri alikuwa anaufiwa na, na nyanya yake huko mama ya babake alienda huko sisi tukamfumilia tukamfumilia saa alikuwa anapanga anaenda, anaenda aendi saa kufikia Wednesday aliripoti anaenda masisi wakuje kumchukua kutoka huko

saku kutoka hapa tuchaonana kufika jana sunday nilienda leo siri kununua mbusi mimi mfanye kasi ya biashara ya mbusi na niko na bujeri nikiwa huko kwa uwanja nikapigwa simu na aunti yangu akaniuliza hapa penye siri anaisi alikuwa anahisi tofauti na mimi kwa mwingine na mimi kuna vitu ameweka kwa nyumba na vinanuka mbaya na hizi wame wamekaa wengi uko

akaniambia siri yuko kwao ni sasa nikasangaa sana kamwambia sasa kitufanye teremuka hivyo na mimi waja nitoke hiyo siri hapa tuende tukapomoe nyumba kwa sababu ilikuwa imefungwa tujue nini kiko ndani wakanitangulia kufika wakapomoa wakapiga simu wakaniambia tumepata siri akiwa kwa nyumba akiwa amekufa mimi kufika huko nikaenda nikaangalia sisiria nikadibitisha amekufa na amekufa yapata kama siku tatu hivi ndio pole sana labda watotoangapi amekuachia watoto wangapi watoto wane na ni vichanaambilako mm. kwa wakenya nilipi ambilangu kwa wakenya waniombe sana kwa umsimu wa baridi na kama kuna usaidizi wanisaidie niweze kutunza watoto wa kuwa viongozi kesho. Uh -huh. mm -hmm. Kuna crane ahead amesema kwamba hapo jana siyo ni jana ama ni chuzi familia ya Sicilia walikuwa wanataka kuleta fita huko pengine unaweza liguzia kidogo. Ah au meseji wangu walikuja wakati mwiri umechukuliwa kwenda chumba cha kuifati maiti. Wakauliza kama mwiri huko tukawaambia umeenda.

wakapiga manduru wanaume wakamininika kuja walipokuja na chifu usuri akakuja akasikia hayo maneno akawaambia kama mnajua virezi zisiri alikufa niko tayari kuwapeleka polisi muende kuandika statement ndiyo hayo mambo yakaa hivyo hivyo uh -huh. sababu kuu yao kukuchapa ama kusema waende kukunyonga ilikuwa ni kusema wanakudhania kwamba pengine wewe ndio umemua

akiwa kwa ba kufanya stare sake familia ilikuwa inajua mambo yote ama mumewaikchinimuyaongee kati chini hata naivu wachifu aliwaita kwa ofisi yake sana sana akaita babake babake kukuja tukaongerea hayo mambo yayakuwa yeah, yeah, kidogo tu hy naivuwachief akapigiwa simu ana kuna mtu anatusi tukatoka kwa ofisi wazee

akaenda akaendanga akupiga simu akufuatilia hiyo chambo sasa nikasema mimi nire watoto Sana mm. so, up to now venye sasa miaga i aiha waifuatiria wara kujua watoto wanasoma aje wanakura nini mm -hmm. Na mimi nikaacha kupiga sim hakuna msaada kutoka kwao Uh, ushauri wako kwa mabibi na mabwana ambao wanatutazama wamepitia changamoto kama zako ni hupi hapo sema afatari kutaoa muke ukahivo hey, unazakahivo babayawezekana sababu yenye nimepitia yamesiti emtu mwenya mekufiwa wana wa, wake hata kumi hapa nimebaki uh, hapo ni wewe mtazamaji wetu wa nyabende tv and t tv uweze kujitazia vile ameweze kuelezea mara mingi huwa uh, tunasema wakati tunafanya interviews mara mingi tumeona wanaume hawana uh, watu wa kuwatetea lakini wanawake tuko na watu wengi sana wakututetea lakini wanaume wanapopitia shida kama hizi hakuna mwanaume ama mwanamke ambaye simama seme leo wachtutetee wanaume kuna wanaume wengi sana wanachapwa maboma zao na wawezi wakatokea, ama waweze kusema kwa umati kwamba bibi yangu ananichapa ukisikia mwanaume akisema vile huyu bwana amesema ujue limemuuma lakini hatuwezi tukasema kwamba watu wasioe

ina wazi okay, okay. hmm. unaweza sema namba ya simu namba yangu ya simu mm -hmm. 644 788. Mm -hmm. Hmm. so namba tumeshea si kwa mambo mengine msije mkaanza kupiga sasa mseme baba nimeona hivi na hivi hapana

watoto watasoma pengine kuna mtazamaji angependa kujua hawa watoto wako wako gredi gani na gani pengine kuna mtu ako na vitapu anaweza akakusaidia ama kwa namna nyingine kichana mkubwa wako wa wapiri ako grade e watatu ni grade 4 na huyu mdogo ni 2 t college anasomea nini nasomea buildig management Okay. so mmesikia vile ameweza kutuelezea watoto wake pengine uko na vitabu unaweza taka pengine kalamu ama anything especially kwa sasa hivi vile amefiwa anahitaji maybe pengine pesa ya kusimamia yaani kile kidogo mungu atakuguza uweze kumsaidia ameweza kutupatia namba yake ya simu na kutoka kwetu tunasema asanti kwa hiri